Nam, siri za ufanisi wa gwiji wa mbio fupi Usain Bolt ni zipi? Huyu hapa mbea wetu Steven Mkangai. Nam, kwa wapenzi wa michezo duniani jina Usain Bolt ni jina la ufanisi. Usain Bolt ni mwanariadha anashikila rekodi ya dunia katika shindano la mbio za mita 100 na mbio za mita 200 kwa wanaume mtawalia. Na je, wajua bingwa huyo alipata wapi ama alirithi wapi kipaji cha kuwa mwanariadha? Babake Usain Bolt, bwana Usain Bolt, alikuwa mwanariadha wa kukimbia usiku kwa maana ya night runner. Haya ni kwa mujibu wa jarida la The Jamaica Star Online. Inadaiwa Usain Bolt, babake Usain Bolt, aliwatatiza sana wenyeji na wakazi wa kijiji cha Sherwood kusini mwa Jamaica. Kwenye mahojiano na jarida la The Jamaica Star Online, mjombake Usain Bolt amemtaja babake Bolt kuwa mtu aliyekimbia na kuzunguka maboma ya watu usiku bila kuchoka. Inadaiwa wenyeji na wakazi wa kijiji cha Sherwood kusini mwa Jamaica kwa wakati mmoja walimfumania babake Bolt akikimbia usiku na wakamwadhibu bila huruma. Kwa wakati huo Usain Bolt alikuwa kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 11 na alijishughulisha na maswala ya mchezo wa soka na kriketi. Na kwa kuwa walimfahamu, wenyeji walimzoea na kumpa muda wa kukimbia usiku. Hata hivyo, siku moja alipokuwa amekwenda kukimbia usiku, naibu mwalimu mkuu wa shule moja kijijini hapo alifumaniwa nyumbani kwake usiku akivunja amri ya 7 na mamaye Usain Bolt. Ni kuanzia wakati huo ndipo babake Usain Bolt aliacha kuwa night runner. Na punde tu baada kustafu kukimbia usiku, Usain Bolt alimkabidhi mwanawe mikoba ya kuwa mwanariadha. Ni hapo ndipo Usain Bolt alianza kuwa mwanariadha shupavu. Kwa sasa kijijini alikozaliwa Usain Bolt, wachawi wa kukimbia usiku kwa maana ya night runners wanaheshimiwa na kila mmoja humtaja Usain Bolt kuwa zao la damu ya mwanariadha wa kukimbia usiku. Steven Mukangai, dozi dozi za utesi ugani.